na imani kuna vitu ambavyo unatamani kuviona hasa ukiwa Tanzania kwa sasa, na kitofauti na kipindi kile ulivyokuja na kipindi ukiwa na wengi BCBG. Kitu gani ambacho unatamani sana kuja kutembelea Tanzania na unakiona kwenye mitandao ya kijamii? Na mimi nilikuwa napenda kuja hapa juu hapa manapenda muziki ya Kongomani sana. Ukaenda mafashi yote utaona muziki ya Kongo. Nilikuwa napika mafashi yote pia bafanya interpretation ya mamwimbo yetu. Je vile nakuya wanakala tufanye le moving le clip comme ça tukamaliza kaenda na yeye kuona bapika muziki hapa. Je tuone vile muziki kuna pana. Mimi nayo watu mingi hapa. Nayo watu mingi hapa. Kuna kala Jeremaya, msanii gani wa Tanzania mwingine anakuvutia? Bo, because amingi. Siwezi kutaja jina mwingine sangi, sikutaja jina atashirika. Bote na bapenda bote. Mekala njoo wangu. Kuna vitu vingi sana ambavyo atakuja kufanya Adolphe. Najua kama unavyojua Tanzania kuna utalii mwingi sana. Na natamani kumpeleka sehemu gani ambayo pia anaweza kaenda kuenjoy? Mimi binafsi kwa sababu tuna wiki nzima pamoja. Na nimekwambia video tunashoot kesho kutwa ambayo ni siku ya Jumanne. Maana siku zilizobaki zote kama siku 5 nzima ni kwa ajili ya kutembea tu. Dar es Salaam, Zanzibar, tutaenda sehemu tofauti tofauti. Lazima ione Tanzania, lazima awe balozi mzuri wa Tanzania, na kwa sababu ni rafiki yangu nitampa pia kazi ya kwenda kupeleka ujumbe kwa wengine kwamba Tanzania ni iko bie, Tanzania ni nchi ya bie sana. Ataona, nitamtembeza. Pengine labda mashabiki wa Kala Jeremaya wanaweza wakajiuliza Kala inakuaje ameamua kumshirikisha Adolphe Dominguez, ni msanii wa kitambo kidogo, wengine wamemsahau. Kala labda angewashirikisha wasanii ambao pia wako kwenye trends sasa hivi. Wanaweza kusema Kala yeye mbona kama anajipoteza kwenye game. Yaani ukienda Kongo ndio utajua kwamba jamaa wako vipi, yani mzee wangu. Yaani wako pale pale. Yaani wako juu pale pale. Yaani mimi nilipoenda mara kwanza nimefika pale. Kwanza nikashangaa, mimi nilikuwa najua labda wasanii ambao tunawasikia huku wa kutoka Kongo ndio wale, lakini wasanii wakubwa ni watu wengine tofauti sana. So mimi naangalia nguvu kubwa alionayo yeye ndani ya nchi, kwa sababu nataka pia mimi kupenyeza kujitangaza ndani ya Kongo na nchi zingine nyingi ambazo yeye ana nafasi kubwa. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuongeza mashabiki upande wa nchini kwake anakotokea, lakini pia na sehemu kubwa ambayo yeye anaikava kama msanii anayekubalika. Yeah. Kwa haraka tudokeze kidogo gharama ya video ambayo mnaenda kushoot kishukutwa. Aisee, nikisema nitaonekana muongo, kusema na ukweli. Nikisema nitaonekana muongo, lakini ujue tu kwamba ni uwekezaji mkubwa, na tunashukuru Mungu kwamba uwekezaji huo imani yetu ni kwamba utakuwa na matunda. Hata usipokuwa na matunda ya moja kwa moja, lakini mimi ni yule mtu ambaye nina mahesabu makali sana. Nikifanya kitu nishapiga mahesabu mengine. Yaani mimi faida yangu inaweza isiwe hela blaza, lakini ikawa faida kubwa kuliko hata pesa yenyewe. Kwa hiyo kikubwa niseme tu kwamba uwekezaji ni mkubwa sana. Kama unavyoona nilisafiri nikakaa wiki 2 kule, unajua hiyo ni gharama, yeye kaja ni gharama, lakini pia tunashoot video katika yacht moja inaitwa Sea Leopard. Unaweza kaenda tu kauliza bei yake ni shilingi ngapi kuishutia kwa siku moja. Hiyo tu inatosha kukuambia kwamba hiyo kweli kuna uwekezaji wa hatari. Inaitwa Sea Leopard. Sasa unaweza kugoogle bei zako utazikuta pale. Unatamani pia pengine wasanii wengine ambao wanafanya muziki wafanye ngoma na Adolphe Dominguez, wasanii kama labda Baba, msanii ambaye anafanya maadhi ambayo yeye anafanya? Yeah, tutamkutanisha na wasanii wengi wa Tanzania na wa Kongo pia, kwa sababu pia atatamani kukutana na ndugu zake ambao wako hapa. Kwa mimi nitakachokifanya, mimi sio mchoyo. Nitakachokifanya mimi, mtani yote hata ananisikia sasa hivi akihitaji kufanya kitu na bwana Adolphe kwa makubaliano atakayokubaliana nao, mimi kwa connect niko tayari. Kwa sababu mimi mwenyewe niliconnectiwa na mtu ambaye nilikwambia anaitwa Pasha Msaka, ambaye yeye aliniconnect naye. Isingekuwa yeye nisingefanya naye kazi, kwa sababu hawa jamaa kuwapata ni kazi ngumu, kwa sababu ni watu fulani hivi, yani umeelewa. Kwa hiyo mpaka ukutane naye, yes, mpaka ukutane naye mzee. Watu wako, yeye ni mtu mkubwa sana. Kipindi kile Wenge BCBG na hit ulikuwa na umri gani? Nilikuwa mdogo, lakini nilikuwa mkubwa, kwa sababu unajua mimi wa kitambo kidogo. Wakati wana hit mimi nilikuwa tayari najitambua, mjanja, kijana wa mjini. 94, 94, 95 fulani 96 hii mpaka kuja 2000 huku. Yaani mimi nakwambia kama nilivyokuambia kwamba nilishaye kushinda shindano la kreti ya soda siku ya Christmas. Tulishindanishwa kucheza wimbo wa Wenge, na tulikuwa vijana kama watano, wa kike tulikuwa watatu na wawili, wa kiume tulikuwa watatu na wa kike walikuwa wawili. So nilishinda katika hao wote, maana yake ni kwamba yani huu ni muziki na upenda. Kwa hiyo sasa kutimiza hii ndoto, mimi nakwambia brother, leo nalala usiku usingizi mzuri sana, kwa sababu nalala nikimuona jamaa yupo, lakini pia nikiamini kwamba tunaamka kesho tunapumzika, apumzike, lakini kesho kutwa tunashoot video. Okay, sawa. Adolphe, labda kwa mtu ambaye amemsahau kidogo Adolphe, tukumbushe ile ladha ya Wenge BCBG kipindi hicho ambao wamemiss shabiki. Ponini ko salanga boye voyage, yokotika moto na susi voyage. désespoir nakatia motema sokili kamonanya ko consoler tuna meje kanuse nenge azanga kisabati ni kaka pona voyage ngongo alenga yoyo alenga yoyo alenga yoyo Umezona Kara umekaa wiki mbili Kinshasa umerekodi audio tunafahamu ni Mtanzania lakini papa hapa ni Mkongo. Changamoto ipi ambayo ulikuwa unapata kwenye kurekodi kwenye connection kwenye mawasiliano kati hawa watu asilimia 99.5 wengi wa kule hawajui Kiswahili, hawajui Kiingereza. Ni huo ndio ukweli. Hiyo ndio ilikuwa changamoto yangu. Kwa hiyo ilibidi ni download app fulani ambayo ilikuwa ninaongea kwa Kiingereza ina translate kwa French. Yani na yeye ananijibu, kwa tunajibishana kupitia simu yangu. Kwa hiyo haikuwa rahisi mimi kuongea moja kwa moja. Kwa mfano kama hoteli nilikuwa nimefikia inaitwa Flav. Hotel Flav mtu mmoja tu alikuwa anajua Kiingereza na ni hoteli kubwa sana, ndio hoteli kubwa kuliko zote pale Kinshasa. Mtu mmoja tu ndio wa reception ndio alikuwa anajua English. Waliobaki wote wanaongea French, wanaongea Lingala. Kwa hiyo Swahili pale Kinshasa Swahili haipo. Lakini Kiswahili ipo Goma, labda Bukavu. Na Bukavu, yes. Lakini Kinshasa hakuna Kiswahili, hakuna English. Watu wanaongea French, wanaongea Lingala. So ilikuwa changamoto hiyo tu. Lakini all in all unajua kama unatafuta kitu alafu mimi ni mbishi kinoma. Yaani hakuna kitu kinakubali kinishinde. Kwa hiyo niliweza na tuliweza. Bahati nzuri anajua Kiswahili kama unavyosikia angalau na watu wengine wa karibu ambao nilikuwa nao walikuwa baadhi wengine wanajua lakini ambao walikuwa hawajui walikuwa wengi na mazingira yalikuwa hivyo. Tukiachana na Adolphe Dominguez, kuna wasanii wengine ambao wako wengi BCBG uliowahi kuonana nao kama JBM pia na labda Ngema wala Song? Kusema na kweli sikuwahi kuonana nao, sikuwahi kuonana na mwingine yoyote yule, lakini ndoto yangu kubwa ilikuwa kwamba msanii, kwa sababu hawa walikuwa wote wanaimba, yani wote noma, yani unajiuliza nani ni nani, umeelewa? So unaamua sasa kwamba bwana nitakayefika Mungu akanibariki kumuona. Bahati nzuri ni Mungu akanibariki kumuona mtu ambaye ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa nawakubali sana. So yani Mungu akipanga lake brother linakuwa. Yeah. Wacha mzee wangu ukapumzike na mgeni. Asante sana. Karibu sana mgeni wangu.